Vipi jamaa, wala wanijimi wote ringtone, na nimeokoka napenda Yesu. Na leo nitaka kuzungumzia story ya bahati. Sababu ni kwamba jana, yesterday, I was with a very close friend wa bahati. Na aliniambia bahati akona strategy. Akaniambia bahati ni mnoma sana, he has a lot of strategies. Yeti anafanyaje? Anasema bahati alimwambia anataka kutoa magengeton na masecular artists, alafu atajifanya amerudi kwa Mungu. So atoe nyimbo za Mungu na eti bahati yeye anaamini kwamba kuna ma DJ wa gospel ambao watakufa na yeye wanamsupport hata akifanya nini. Eti atasema eti kuna DJ Mo, eti kuna DJ Gigi, eti kuna DJ Frank, eti kuna DJ wengi alitaja. So mimi nataka tu kusema aje, bahati tushajua plani yako. Plani yako unataka tu kufanya